Makao makuu yao yakiwa ni uga wa Ruaraka, ligi kuu taifa la Kenya. Wanasema Brewers wenyewe kwa lugha ya kimombo, ikiwa wanaongozana kuja uwanjani wakiongozwa na Pilato mchezo siku ya leo. Wanajua ni kazi kubwa kweli kweli. Alirudi nyumbani na kubali kuweza kuweka wino kwa karatasi. Ni KCB, lakini Tusker kikosi chake kikiwa anatumia mfumo 4-3-3 chini ya uangalizi wa Robert the Lion Matano. Ojuang father pembeni ya kiweda. Nao wageni wa siku ya leo chini ya uangalizi wale kuwa mchezaji wa kitambo Bernard, ni yule yule Robert Matano the Lion, mwalimu kwa faida ya Tusker. Lakini huyu ni Bernard Mwalala aliyekuwa mchezaji na sasa ni baada ya kuyaga Kakamega Homeboys. Wilson Otieno naye anakwenda kupuliza kipenga kwa sheria, ndio bismillah mchezo uweze kuanza. Popote pale ulipo, karibu sana. Yupo nyumbani Tusker FC, KCB na mimi. Eugene Asiki anaupisha, Steven Etiang nao anayo. Etiang! Ah! Nafasa utulivu kabisa. Nafasi nzuri, alisinzia pale Eugene Asiki, lakini anapoteza nafasi nzuri. Control ya kwanza nzuri yake Steven Etiang, lakini akasahau. Edit atariza Mungai na ipige uzuri na kaa kwenye mikoba yake Rano Pundo. Nga pande zote mbili. Lipiga moja kwa moja. Herit Mungai atariza. Sigino kinaita nafasi. Panchu zuri nafasi tena. Kata atariza Mungai. Kapada kika za mwisho kabisa. Kisigino chake kapaito kishuka kwake David Odoyo. Piga kwanza uzuri. Piga pili lakini atariza Mungai. Herit alilala manuari pale kuweza kuokoa. Yeye na Faruk Shikalo ndo anakuwa mashujaa hapa kuweza kuhakikisha kwa saja. Piga ndani nzuri ukucheza lake. Crispin Arambo anasema hapa ni mwendo tarumbeta tu. Mwendo tarumbeta tu. Wameruka ruka we. Mwisho meja. Robert Lion. Goli la kwanza. Akizalisha goli John Juguna. Lakini akacheza kwa kichwa kwa uzuri Crispin Erambo. Amezalisha uzuri tu. Kona nzuri akachonga. Nguvu mpya John Juguna. Akaenda juu peke yake. Hakukuwa na pressure yote, hakuwa na shinikizo yote. Rudisho ndani na kichwa. Weka uzuri Jojo Goro. Chazugula takuja uwe wewe. Waza anawazika. Amini anachokiona. Robert Matano ameuliza ameiona hiyo. Amepigaje hapo? Ama beze. Control nzuri. Akitumia goti lakini shuti tumia gula dhabu, nyavu zikakubali kweli kweli. Alipiga kumaliza kabisa. Hii ndio wanasema hii ni njuki, na mwanzo akapiga grid ile. Na baada ya Wilson Otieno anasema imetamatikia hapo, tumalizie hapo. 90 na zile sita za ziada zimetamatika. Opondo anapata clean sheet yake ya pili katika mechi yake ya pili. Itakuwa anasema ndio niko katika njia sasa. Wanakwenda kusalimiana pamoja na kupiga dua. Inatamatika kutoka hapa Machakos. Tusker FC magoli mawili KCB 0. Niitebekeza kupitika Ali Salim. Till next time. Goodbye.